ومحبة الرسول صلى الله عليه وسلم كذلك كما vile tulivyoeleza kusukumpenda Allah subhanahu wa ta'ala mtume sallama ili umpende ni umsome nani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababu wengi katika watu utawakuta waishi alhamdulillah mtu ni muislamu lakini hamsomi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi hata wale wanaodai kumpenda wengi wao kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwatizama kwa makini utakuta kuwa vitendo vyao wanavyovifanya ni kinyume na vile alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam bali wapo ambao hawamtambui wala hawamjui nani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani kubwa analojua ni kuwa ikifika siku ya kusherekea basi na yeye asherekee ni ninampenda mtume sallam la mtume sallam hapendi hivyo bali ni wajibu juu yako muislamu kumsoma ni nani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umsome umjue mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababu ukishamjua kweli mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi utampenda mahaba ya kikweli mahaba ambayo yalazimiana na kumtii katika yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza Hebu chukulia mfano tu. Mfano mdogo nitawapa, maona mdogo lakini ingawa ni mkubwa. Kini kwa sababu leo ili jambo limezoeleka mpaka watu waliona ni jambo la kawaida. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha wewe kuacha ndevu. A'fu liha. Amrihi. Amri kutoka kwa nani? Kwa kipenzi chako mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukirudi nyumbani mkeo akwambia mimi wajua sipendi ukiwa na mijidevu mirefu mirefu hivi nataka ukate hizi wajua unketi watisha tisha hivi mume wangu sasa uko kwenye mtihani wampenda nani katika hawa wawili sasa hapo ukasema la lakini kipenzi changu wajua ameniamrisha mimi kufanya hivi kwa hivyo angalia haya yako weka kando mimi nitamtanguliza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano tu wa kuonyesha mahaba yako juu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo amekukataza kisha akaja mwingine akakwambia kuwa fanya sasa pale wapimwa ni nani unayempenda zaidi anayempenda kikweli mtume sallallahu alaihi wasallam أتمفوات أمت محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله